Ah, Titi. Eh? Si leo tuende chacha ama? Mimi, leo najisikia vibaya. Iza sana mtu wangu. Naomba uende kanisani, uniombe. Hiyo Sunday ingine, ndo nitaenda na wewe kanisani. Hiyo nayo lazima. Alafu. Tuliweza kurithi dhambi ya Adam na Hawa. Kwa nini hatukurithi utajiri wa mfalme Solomoni? Hizo mapesa zote, magoldi yote na mali yote ilienda wapi? Kwa nini tukue kizazi ya Adam na Hawa? Tusikue kizazi ya Solomon? Ewe nyewe, hiyo swali ni poa. Unajua, niko nafikiria. Kazi ya kina Adam, kaa tugefuata Solomon walai. Ah, tungekuwa tunajibizana na pesa. Si dhambi, si ndio? Confused generation. Yes! Hey, Jesus! Child!